anasema ya kwamba wewe ulikuwa ukiwa, umerudiwa wewe sio ukiwa, wewe ni mji ulio na maboma. Ha. Wewe ni mji ulio na maboma, mji ulio stawi, matawi yake yanaenda mbali. Wewe ni mti ulio na matunda. It is a declaration, na ni vizuri uifanye kwa sababu maandiko hapa imetuambia ya kwamba ati walisema ya kwamba ni Sayuni mji ulioachwa. Lakini wakati Mungu alikuja akasema ni mji utakaojengwa. Mungu anasema ya kwamba utanunua. Mungu anasema ya kwamba utajenga. Mungu anasema ya kwamba utafanikiwa. Mungu anasema tena utaendelea mbali. Hata kama sauti iliisha, kutasikika sauti ya shukurani.